Come on. My kid. Me a bidi ne kama 1 2 3 4 5 6 7. Najua uchumi ni mbaya. Kabla ikue baya ulikuwa wapi? Mnasema serikali ni mbaya. Ya moyo aliwapatia maziwa. Mbona mku nunua ndege? Uhuru alikuwa kwa alikupatia nini? Don't tell me about the government. Tell me about God. Something is wrong between you and God. Nimetumiwa na mtu 100,000. Wasimu. Na mwingine akaniwekea 125 na mafuta iko juu. Sasa mimi nikikaa hapa nitakufukuza. Sema mimi don't pray catwalk. Nataka kujua ni kwa nini Mungu akuji kwako. Niombe tu watu wa mapepo peke yake, watu wa kunyongwa, watu wa nahara. Hiyo tu ndio Mungu anaweza kanitumia. Hawezi kunitumia kuinua mtu. Juzi niliita wasee wale wa miaka 60 Nairobi. Walikuwa 17, nikawapatia 10,000 each. Nikawaambia kwa sababu ya kukaa hivyo na hao watoto. Something is wrong in Pentecostal. Si hapa peke yake. Jamani, watu wote wanapuliza. Hata pastor. Sababu si hata mapasta wako hapa. Ama yango hii. Yao iko wapi? Haiko hapa. Yenyewe iko hapa.